kwa heshima kubwa. Nikaona the people are politically active today. Nikaamua kwamba mtu mwenye unaweza fanya na yeye urafiki, mshikane muingie katika serikali, ni yule mtu ambaye ako na historia ya kuwa katika serikali na kuingiza wale ambao amefanya nao kazi ndani ya serikali. Kenya hii. In the year 2007, Deputy President William Ruto alishikana na Prime Minister Raila Odinga, Odinga akawa Prime Minister. Kweli au wrong? 2013, Ruto alishikana na Uhuru Kenyatta, Uhuru akawa President. 2017, round 2 wakapata. Kweli au wrong? Sasa mimi na hii kijo yangu ndogo na ufupi yangu na udogo yangu, nikaamua kwamba badala ya kwenda kufanya gamari, gambling, kupiga karata, nikasema huyu mwenye alifanya Raila Prime Minister akafanya Uhuru President 1, President 2, tufunge na yeye hata sisi tuwe katika serikali.